Samaki wako katika shida. Idadi ya chewa pwani mashariki ya Canada ilianguka miaka ya 1990. Uvuvi mkali wa kiburudani na kibiashara umepunguza idadi ya kundi la Goliath huko Florida Kusini. Idadi ya tuna kuanguka zaidi ya 50% huku bluefin ya kusini mwa Atlantiki ikikaribia kutoweka. Hiyo ni mifano tu kadhaa. Uvuvi kupita kiasi unatokea ulimwenguni. Hii ilifanyikaje? Watu wengine wanapofikiria uvuvi, hudhani ni kupumzika mashuani na kwa subira kukamia uvuvi wa siku. Lakini uvuvi wa kisasa wa viwanda, aina inayojaza rafu zetu za vyakula, unaonekana zaidi kama vita. Kwa kweli, teknolojia walizotumia zilitengenezwa kwa vita. Rada, sona, helikopta na ndege gunduzi hutumiwa kuongoza meli za viwanda kwa makundi ya samaki wanaopungua. Mistari mirefu ya mamia ya ndoano au nyavu kubwa hukusanya samaki wengi pamoja na viumbe vingine kama vile ndege wa baharini, kasa na pombo. Na samaki huchukuliwa kwenye boti kubwa zilizojaa vifaa vya barafu na kusindika. Teknolojia hizi zimetuwezesha kuvua samaki kwenye vilindi vikubwa na mbali zaidi baharini kuliko hapo awali. Na jinsi umbali na kina cha uvuvi kimepanuka, ndivyo tabaka za samaki tunaolenga. Kwa mfano, Patagoni toothfish hatoi sauti wala kuonekana wa kupendeza sana, na wavuvi walimpuuza hadi mwisho wa miaka ya 1970. Kisha ikabadilishwa na kuuzwa kwa wapishi nchini Marekani kama besi wa bahari ya Chile. Licha ya mnyama huyo kuwa aina ya chewa, hivi karibuni ilikuwa ikijitokeza katika masoko kote ulimwenguni na sasa ni kitoweo. Kwa bahati mbaya, samaki hawa wa maji ya kina hawawezi kuzaa hadi umri wa miaka 10 na kuweka hatarini sana kwa kuvua kupita kiasi wakati wachanga wanapokamatwa kabla ya kupata nafasi ya kuzaa. Mapendeleo ya walaji na bei kwa watumiaji pia zinaweza kuathiri. Kwa mfano, supu ya papa inachukuliwa kuwa kitoweo sana nchini China na Vietnam, kiasi kwamba pezi limekuwa sehemu ghali ya papa. Hili hupeleka wavuvi wengi kujaza mapezi kwenye boti zao na kuacha mamilioni ya papa waliokufa. Matatizo hayo si ya kipekee kwa samaki ya aina ya toothfish na papa. Karibu 31% ya idadi ya samaki duniani wanavuliwa kupita kiasi, na wengine 58% wanavuliwa zaidi kiendelevu. Samaki wa baharini hawezi kuzaana kwa kasi kiasi kile ambacho watu bilioni 7 wanaweza kuwala. Uvuvi pia una athari kwa mazingira mapana. Nduvi vya kina unaswa kwa kuvuruta nyavu za ukubwa wa uwanja wa soko chini ya bahari, kusumbua au kuharibu sakafu ya makao baharini. Mara nyingi samaki huwa chini ya 5% ya kamba. Waliobaki ni kwa kukamata wanyama wasiohitajika ambao hutupwa wakiwa wamekufa. Na ufugaji wa duvi pwani si bora. Mikoko inaondolewa kutoa nafasi kwa mashamba ya duvi, kunyima jamii za pwani ulinzi kwa dhoruba na kuchujwa kwa maji asilia, na kuwanyima samaki makazi ya kuzaliana. Kwa hivyo inaonekanaje kuwapa samaki pumziko na kuacha kurudi? Ulinzi unaweza kuwa aina nyingi. Katika maji ya kitaifa, serikali zinaweza kuweka mipaka ya jinsi, lini, wapi na kiasi gani cha uvuvi na vizuizi kwenye boti na vifaa fulani. Mazoea mabaya kama vile uvuvi wa kutumia nyavu za kuvuta chini yanaweza kupigwa marufuku kabisa, na tunaweza kuanzisha hifadhi za bahari zilizofungwa kwa uvuvi wote ili kusaidia mazingira ya bahari kujirekebisha. Kuna pia jukumu la kuhamasisha watumiaji na ususiaji unaopunguza vitendo vya uharibifu, kama vile kukata mapezi ya papa na kusukuma sekta za uvuvi kuelekea kwenye mazoea maendelevu. Hatua zilizopita zimefanikiwa kusaidia kuongeza idadi ya samaki iliyokuwa imepungua. Kuna suluhisho nyingi. Mbinu bora kwa kila uvuvi lazima izingatiwe kisayansi. Heshima kwa jamii za wenyeji zinazotegemea bahari na samaki kama wanyama wa porini. Na kisha sheria zinapaswa kutekelezwa. Ushirikiano wa kimataifa mara nyingi unahitajika pia kwa sababu samaki hawajali mipaka yetu. Tunahitaji kumaliza uvuvi kupitiliza. Mazingira, usalama wa chakula, kazi, uchumi na tamaduni za pwani zote hutegemea hilo. TED-Ed inajitahidi kuleta maudhui ya elimu ya ubora wa juu bila malipo kwa watu wengi katika lugha nyingi iwezekanavyo. Saidia kufadhili dhamira yetu isiyo ya faida kwa kutoa mchango kwa jukwaa letu la Patreon. Na usisahau kujisajili kwenye channel hii.